Kwa maeneo ambayo serikali imeanza kufanyia kazi, yako maeneo mengi tu ambayo baadhi ya sheria, kanuni na taratibu zinarekebishwa kuweza kuaccommodate. Na kama tulivyosikia pale asubuhi, na ndonia kuwasikiliza kesho kuona ni maeneo yapi hasa yakifanywa kazi, kwa sababu kama nilivyosema, watu wengi wanadhani startup ni SME. SME ni small and medium enterprises, ni biashara ndogo. Kama ulikuwa unaona kuna duka kubwa la bidhaa, leo Mtanzania mjasiriamali akifungua kaduka kadogo, ile ni SME. Lakini bidhaa anazozinunua, akinunua asubuhi mchana atauza, atapata faida. Kwa leseni zake zipo na kodi yake atakadiriwa kile anachokiuza. Startup, kijana anaweza kaamka asubuhi akatengeneza mfumo ambao ukichukua kwa sheria zetu za nchi unaona vile ni mfumo wa benki. Kwa anaambiwa akachukua leseni ya benki kuu, hawezi kwa vigezo, hawezi kwa gharama. Kwa ndio maana Mheshimiwa Rais anataka tusikize vijana hawa na wajasiriamali hawa ambao mawazo yao ya kibunifu yanapaswa kutengenezewa mazingira wezeshi, ili pamoja kwamba wazo lake linaonekana kama vile leo mtu anaweza kusema, kwa mfano yeye anatengeneza labda an online system ambayo inaweza kawezesha labda watu kupata ajira. Lakini ukimwangalia kwenye mifumo ya kwetu ya sheria za nchi, unaona kama ni kampuni ya ajira ambayo inatakiwa kuwa na ofisi, labda inatakiwa kuwa na wafanyakazi, inatakiwa kuwa na leseni fulani na fulani, ilipe kodi fulani. Wakati yuko nyumbani kwa wazazi wake, hana hata shilingi moja ya kuanzia. Kwa jina naitwa Florence Mamboya. Ni naibu mkuu wa chuo cha ufundi wa Arusha, upande wa utawala, fedha na mipango. Siku ya leo kwa niaba ya mkuu wa chuo cha ufundi Arusha Profesa Musa Chacha, tumepokea ugeni wa Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano, Mheshimiwa Jerry Silaa, namna wanafunzi wanavyoshiriki kwenye bunifu ambazo zitatatua matatizo mbalimbali ya nchi yetu. Mipango ya chuo ni kukuza sana katika ile eneo la ubunifu. Wanafunzi wetu wana uwezo mkubwa sana, lakini wanachohitaji ni guidance. Namna tunavyowapitisha, namna tunavyowapa skills, tunavyowaongoza, ili wakiwa na idea zao za kibunifu tuweze kuzilea na kuzipeleka sokoni. Mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya Baba. Kampuni hii nimeianzisha mwaka 2024 mwezi wa 6, ambapo imeenda public na kuanza kuonekana online kama application Play Store mwezi wa 12 mwaka jana, mwaka 2024, ambapo activities zake rasmi ndio zilianzia muda huo. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni hii ama startup company hii, lengo langu ilikuwa niliona matatizo yaliyopo kwenye jamii yangu na kuweza kutaka kuyatatua kwa kuweza kutumia teknolojia. Kwa majina naitwa Regina Adolf Mlai, ni mmoja wa wabunifu kutoka kampuni ya Skyverse Solutions, na sisi tunachokifanya ni kutengeneza mashine za kuchambua karanga kwa ajili ya wakulima. Tuliona kwamba wakulima wa karanga wanatumia muda mkubwa sana na nguvu kubwa sana kwenye kuchambua karanga wakati wa mavuno. Hivyo mashine hii tumeitengeneza na inasaidia kusimplify hiyo process ya kuchambua karanga kwa wakulima wa karanga katika sehemu mbalimbali. So mashine yetu kwa sasa hivi tuna prototype ya kwanza ambayo inafanya kazi kwa kutumia mota. So ikiwashwa, baada ya mkulima kuvuna karanga zake, anaweza kuziweka tu hapa mwanzoni na akaizungusha mwenyewe kwa mkono, ina operate manually, na akachambua karanga zake. So badala ya kukaa chini na kutumia muda mrefu kuchambua, hii inakuwa inamrahisishia kazi. Kwa jina naitwa Edgar Edmund, ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya Green Venture Tanzania. Green Venture tunatengeneza vifaa vya ujenzi kutokana na taka za plastiki, na vifaa hivi tunavyotengeneza ni mbadala wa mbao. Kwa hiyo badala ya watu kukata miti na kutengeneza bidhaa za ujenzi kama deckings au furniture, wanaweza kutumia hii mbao yetu iliyotengenezwa na takataka za plastiki, hivyo kusaidia kupunguza uchafuzi wa mazingira, lakini pia kupunguza ukataji wa miti. Mpaka sasa tumeweza kurejelesha taka za plastiki zaidi ya tani 1000, na hizi zimeweza kusaidia kusave miti zaidi ya 3000 ambayo ingeweza kukatwa kwa hizi processes zinazofanyika.